asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu. Kwa miaka mingi watoto wa kike katika kaunti ya Kajiado wamekuwa kihangaika kutokana na changamoto za kupata sodo. Hali hii imepelekea mashirika mbalimbali na watu binafsi kuimarisha mikakati ya kuhakikisha kwamba tatizo hilo angalau linapata suluhu. Jane Modoni ambaye ni mkufunzi na mwanzilishi wa mradi wa kushona sodo ambazo zinatumika zaidi ya mara moja unaojulikana kama For Just One, amekuwa katika mstari wa mbele kusambaza sodo katika shule, mradi ambao umesaidia mno kuinua hadhi ya watoto wa kike na kuwaokoa kutokana na mimba za mapema. Hebu tusikilize simulizi yake katika makala ya Mwanamke Bomba yanayofuata sasa. Kwa majina naitwa Jane Lucy Muthoni. Mimi ni mkaaji wa Kajiado Mashariki na shirika letu linaitwa For Just One, ama kwa Kiswahili kwa msichana mmoja tu. Hili shirika tumelianzia mwaka wa 2022 na lengo letu kuu ilikuwa kupatia wasichana ambao wanaoenda shuleni sodo za kuosha, si zile za kawaida za dukani. Kwa nini tulianzia hili shirika na kupatia wasichana hizi sodo? Ni kwa sababu saa hizi uchumi na hali ya maisha imepanda sana. Wazazi wamelemewa kununua sodo za kawaida dukani, na ukiangalia madukani, ile sodo ambayo iko na gharama ya chini kabisa ni kama shilingi 70. So mzazi akiwa na wasichana kama watatu atahitaji karibu 400 kila mwezi kuweza kuwezesha msichana kukaa shuleni. So hizi sodo tumekuwa tunazipeana tangu mwaka wa 2022, na kwa saa hii tuko katika Kajiado South ndio tunalenga kupatia wasichana, na matayarisho yenyewe tunatayarisha kupatia wasichana 4,000 na tutahitaji sodo kama 8,000 ndio tuweze kuweza kupatia wasichana. Mwezi wa tatu tuliweza kwenda Kajiado South na tukapatia shule kadhaa, na bado hatujaweza hata kufika hata nusu ya hiyo population yenye tunalenga kupatia. Hizi sodo zimesaidia wasichana kukaa shuleni, kwenda kutafuta sodo na njia ambazo sio mzuri. Wengine wanaenda kutembea na vijana wa bodaboda ndio waweze kupata hizi sodo. Na tukienda shuleni huwa tunapatia wasichana sodo mbili na undergarment moja, sabuni ya kufulia na pia kakitambara ya kuoga. Na pia tunawapatia masomo ya kuweza kutumia zile sodo. Na pia tunawa train our menstruation hygiene, vile msichana anafaa kujiweka kama ana hedhi. Na pia kwa hili shirika letu tumekuwa na wanaume. We have also put wanaume kwa kama wa some part of us. Na umuhimu wa wanaume ni kuonyesha wasichana kuwa mambo ya hedhi is normal and we should not be ashamed about menstruation. Hizi sodo husaidia wasichana kuweza kukaa kwa shule, na pia hizi sodo zinasaidia wasichana kuweza kukua na wakati mzuri katika shule. Wamama ambao wanashona hizi sodo kwa saa hii ni wamama 9 ambao tumewafunza kushona, na mimi kama mkufunzi wa kuwawezesha kuwafunza kushona, na wamejiinua kimaisha tangu tuanze kushona. Walikuwa hawana makazi. Huu mradi umekuwa maana sana kwetu, umetuinua kimaisha. Tumeweza kusaidiana na waume zetu katika maboma zetu, na pia kama umevyosikia pia unaitwa Double Blessing Project. Umetubariki na pia umeweza kuwa kubariki wale wasichana ambao tunasaidia huko nje. Nilikuwa naona tu mtoto akisomeshwa, mimi sijui pesa inapatikana aje, lakini tangu nikuja Double Blessing nimekuwa nasaidia mume wangu kuweza kulipa school fees. Lengo letu kama shirika, tungependa kufikia maeneo zingine kama Turkana, Baringo, ndio tuweze kubariki wale wasichana na hizi sodo, kwa sababu mahitaji, kila mtu anahitaji kukaa shuleni, especially hizo areas ambazo ni semi-arid and arid areas. Tuko na standard ya KEPS tumepatiwa, meaning tunafuatilia ile standard ambayo serikali yetu imeweka juu ya hizi sodo ambazo ni za kuosha. Lengo langu ni kuensure that wasichana wamekaa shuleni, at least wameweza kukaa shuleni wakati wako na hedhi, kwa sababu hedhi sio ugonjwa. It's how all of us tulifika hapa duniani.